Waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, nimtaje kwa namna maalum Mheshimiwa Mohamed Utali ambaye ni mbunge mwenyeji wetu hapa. Vile tu muda umeenda tungeomba usalimie na wewe, lakini naamini utakuwa mtetezi mkubwa wa chuo hiki. Balozi Mwanaidi Senare Majaa, mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam, na wajumbe wengine wote wa baraza mlioko hapa. Profesa William Anangisi, Vice Chancellor wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na viongozi wengine wote waandamizi wote wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa UDASA ambao uko hapa pamoja na sisi, na kama mwenyekiti wa Daruso, na vile vile kiongozi mwingine wa wafanyakazi ambao muungana na viongozi wote hapa, viongozi wetu wa dini mlioko hapa, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni heshima kubwa kwangu kusimama hapa sasa hivi kwa kazi moja kubwa ya kukuomba uongee na hadhara hii. Kabla sijafanya hivyo, na kuomba kwanza ni kushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu, na umekuja umetuwekea jiwe la msingi wa kampasi hii ya chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa Lindi, pamoja na shughuli zako kuwa nyingi sana kama tunavyofahamu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni mara ya kwanza umehudhuria shughuli ya sekta ya elimu ambayo wizara inahusika moja kwa moja. Naomba nitumie nafasi hii kwenye hadhara hii kwa niaba ya sekta nzima ya elimu kukupongeza tena kwa kuteuliwa na kuchaguliwa kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakutakia kila laheri katika kazi zako, na tunakuhakikishia sekta hii itakaa na wewe, itasikiliza maelekezo, na hapa tushakubaliana utatupa fursa ya kukaa nawe kwa muda mrefu kuzungumza mambo mengi ya sekta hii ili uweze kutusaidia kutuongoza kwenda mbele. Leo hii tumekuja hapa kwa zawadi maalum ambayo naweza nikasema ni zawadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Lindi kupata kampasi ya kwanza kabisa katika historia ya chuo kikuu katika historia ya mkoa wa Lindi. Leo tuna kampasi imewekwa jiwe la msingi, majengo haya kwa ajili ya kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mikoa mingine yote na hata Lindi tayari ina vituo vya chuo kikuu huria Tanzania. Lakini ipo mikoa Tanzania ilikuwa haina chuo kikuu cha serikali wala tawi la chuo kikuu cha serikali wala kampasi ya chuo kikuu cha serikali. Lindi ilikuwa mojawapo, na kupitia mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, maelekezo ya rais wetu kama ilivyoelezwa ni kwamba fedha ambazo zilipatikana takriban trilioni 1 kwa ajili ya mageuzi haya ya elimu ya juu zitawanywe katika mikoa mbalimbali, na hii ndio sababu leo Lindi tuko hapa kusherehekea kazi hii kubwa ambayo inaendelea kufanyika hapa. Lindi oye! Dr. Samia oye! Atasikia kweli? Dr. Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii imetawanyika takriban mikoa yote, na kwenye kampasi zilizopo tuna site 47 za ujenzi Tanzania nzima chini ya mradi huu wa HIT. Tuna madarasa, seminar rooms, kumbi za maabara 452 Tanzania nzima, ikiwa ni pamoja na hapa Lindi. Tuna maabara na karakana 309 nchi nzima, mikoa mbalimbali inajengwa chini ya utaratibu huu wa mradi wa HIT pamoja na ujenzi unaoendelea hapa. Tuna mabweni 26 yanajengwa chini ya utaratibu huu, na tuna ujenzi mwingine aina mbalimbali 1177 wa ofisi, maktaba, zahanati na kadhalika katika utekelezaji wa mradi huu. Tuna ukarabati unaendelea katika maeneo mbalimbali ya vyuo vikuu hapa kupitia mradi huu wa HIT. Kuna ununuzi wa vitendea kazi kuhakikisha kwamba majengo yanayowekwa hatimaye yanapata vitendea kazi kuanza kazi. Tuna scholarship zinatolewa, takriban dola milioni 1 zilitengwa kwa maelekezo ya rais wetu, tena kwa vyuo binafsi, kwa wahadhiri ambao bado hawajafanya masters, hawajafanya PhD,
wakasomeshwe kwa fedha za serikali, japo wanafundisha vyuo vikuu binafsi. Shughuli zote hizi zinazofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinafanywa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na mimi hapa nataka nimtaje Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo kwa usimamizi mzuri sana wa site zote hizi, ujenzi wote huu hapa Lindi na kampasi zote zinazojengwa katika mikoa yote na hizi kampasi kuu. Chini ya uongozi wake kuna kamati maalum imeundwa ya kusimamia na kuratibu na kufuatilia ujenzi huu. Nadhani Dr. Hosea yuko hapa, kama yupo asimame. Lakini naambiwa alikuwa amekuja, ambaye yeye ndio mratibu mkuu wa HIT katika kampasi na mikoa yote inayofanyika hapa, na siku zote kunakuwa na mikutano wizarani kuhakikisha kwamba kazi inaenda, na pale panapokwama kuhakikisha kwamba tunakuamua. Kwa hiyo kwa kweli napongeza watendaji wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na hasa Katibu Mkuu kwa usimamizi ambao ni mzuri sana. Ujenzi huu uko katika mikoa mbalimbali kama nilivyosema, lakini kubwa ni kwamba chini ya mradi huu kuna ujenzi, amesema mkuu wa chuo, wa pale Institute of Marine Sciences Zanzibar. Tuna ujenzi Butiama, kile chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha kilimo na teknolojia, ambacho kilikaa miaka 13 bila kusajili wanafunzi. Sasa hivi kupitia mradi wa HIT tayari kimesajili wanafunzi, of course kwa taratibu mwingine. Ujenzi unaendelea na karibuni tutapenda vile vile kupata ziara kama hii kwenda ku highlight kwa heshima Mwalimu Nyerere kwamba pale kijijini kwake katika wilaya yake sasa hivi chuo kikuu kimeanza kazi na wanafunzi wanahudhuria. Kazi iliyoko mbele yetu ya wizara na taasisi zote ni kuhakikisha kwamba ujenzi huu kwa mikoa yote, yani mkoa kama Tabora, kama Kigoma, kama Rukwa, kama Tanga, kama Singida, kama Ruvuma na mikoa mingine yote, na kwa upande wa hapa Mtwara ambapo wenyewe hawajafaidika na mradi wa HIT, vile vyuo viwili vya elimu, chuo cha elimu kawaida na chuo cha elimu ufundi, vimeunganishwa na kwa idhini ya rais wetu vimekabidhiwa kwa kampasi ya chuo kikuu cha Mbeya, ili kuhakikisha kwamba sasa hivi tutabakiza nadhani mkoa mmoja tu ambao unakuwa hauna kampasi. Kwa kazi iliyoko mbele yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tukija tutaongea na wewe, ni ujenzi huu mkubwa katika nchi yote hii, Njombe, Mwanza, Shinyanga na kadhalika. Utakapokamilika tunaweza kuhakikisha kwamba shughuli za ufundishaji zinaanza, na zinaanza kwa kasi bila kupunguza ubora wa kile tunachofundisha hapa. Ni kazi kubwa iko mbele yetu, naamini tutajitahidi chini ya uongozi wako na hasa chini ya uongozi wa rais wetu kuhakikisha kwamba ujenzi kama huu, kwa mfano